visionné. Mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty warrior, great in battle, Jehovah is your name. Jehovah is your name. Mighty warrior, mighty. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Katika jina la Yesu, tunakuheshimu Bwana. Tunakuinua kwa sababu ya wema na fadhili zako. Asante Bwana, maana hakuna Mungu aliye kama wewe. Umejaa rehema na neema. Ukuu wako unadumu na milele Bwana. Asante kwa sababu ya siku ya leo. Tunaiweka ibada ya leo mbele zako Bwana. Tunaomba uwepo na nguvu zako kuwa pamoja nasi. Tunaomba utawala wako mahali hapa. Naomba neema yako ikazidi. Bariki walio njiani na walio ndani ya madhabahu. Bwana, ninaomba neema yako ikashuke. Na ibada ya leo Bwana, kaichukue wewe utawale, kaonekane na jia iliyokuu. Ni wewe tunayekugoja kwa kila hali, maana wewe ni Mungu. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Ni wewe Bwana, ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe,
na mamla kaila lako jina lako ni jina ku jina lako ni chameini usalama wenye haki wanalolikimina matano mama walikimbilia jina lako asubuhi ya leo walikimbia jina lako Jehova ikaweza kupata usalama katika jina la Kristo Yesu Mungu wa rehema mfalme wa amani mnyenyekea chini ya uwepo wako tunakuita uketie kwenye kiti chako cha enzi Bwana ukiomba uwepo wako kashuke na kutawala ndani ya madhabahu yako siku ya leo tunakuhitaji Jehova tunakutarajia ukajitukuzishe kwa maisha ya watu wako Mungu wa ajabu tumesanyika uwepo ni huu ni kwa sababu tunachoa kwamba uwepo ni mwako una utimilifu wa furaha Mungu wa ajabu mfalme wa rehema tunakuhitaji Bwana tunahitaji nguvu zako tunahitaji mkono wako juu yetu tunahitaji neema yako Baba ikashuka na kutawala watu wako katika jina la Kristo Yesu Mungu wako baba yangu lazama mfalme tuko uwepo ni huu Mungu wa ajabu tunakuita Jehova ni kwa sababu kazi ya Baba Mungu wako baba yangu niwe mwanzilishi wa kazi Asante Bwana wewe ni mwema na nguvu na mamlaka Baba ushanduru bozaya tunakuabudu Yesu We worship your holy name oh Jesus We bless your holy name King of glory Entere baraba babos Shekere baraba shanduru burira ramayanda Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Tunakuabudu Yesu tunakuinua kwa wema na fadhili zako Wewe ni Mungu mkuu Unayaweza mambo yote Yala wanadamu hawawezi wewe unayaweza Bwana Ninakuinua leo Bwana ninakuheshimu The mighty name of Jesus. We give you glory and honor, Jesus. Shentere barabababuz. Ribaganda bashandara bayanduru burirara mashanda. Rikandara bashetere buzanduru rarara mashendere. Rirara mashakara rabuzambira bagandara babuzaya. Katika jina la Yesu tunainua wema wako Bwana. Tunainua nguvu zako, tunainua mamlaka yako Bwana. Hakuna Mungu aliye kama wewe Jehova. We give you praise Lord, we worship your holy name oh Jesus. Thank you Father because no other like you King of glory. Rimama mama Mosiah. In the mighty name of Jesus. Tunakuinua Bwana, tunakuheshimu. Tunaliheshimu jina lako, tunaheshimu wema wako Bwana. Ni kwa sababu wewe ni Mungu mwaminifu na mwenye uwezo. Hauwezi linganishwa wala kufananishwa na chochote Bwana. Katikati ya miungu inaoabudiwa dunia hii, hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Katikati ya miungu wanaoinamiwa siku ya leo, hakuna Mungu aliye na uwezo kama wako Bwana. Ninakuinua leo, ninakuheshimu kwa uwepo na nguvu zako my Father, my God. Rima zote riba baba Zandere burira ramayanda Rimasheka baganda babuza Rimayanda babuzeria In the mighty name of Jesus In the mighty name of Jesus Katika china la Yesu Katika china la Yesu Baba tunakuabudu tunakuheshimu tunakuinua kwa wema na fadhili zako Rima mama ya tekere bubuzaya Wewe ni Mungu wewe ni baba Hakuna mwingine kama wewe Tunaheshimu neema yako Bwana Tunaheshimu nguvu zako maana wewe ni Mungu. Thank you Jesus.
jina la Bwana, maana ninataka tuingie kwa maombi, ujue hali ya kuomba, ujue maana ya maombi. Nataka tusome tu mstari mmoja ili uingie kwa vita, kwa sababu neno la Bwana nasema ya kwamba wakati tunaomba ni vita huwa tunapigana. Mtu aseme amina. Amen. Nataka tusome neno la Bwana kwenye kitabu cha Waefeso, Efeso 6. Hallelujah. Nataka tufungue Efeso 6 mstari wake, maana nataka tuingie kwa maombi. Amen. Wewe. Amen. Amen. Unanisikiliza lakini? Yes. Kwa sababu wacheni niwaambie, bila kuomba hakuna kitu kitakuwa sawa mpaka tuwe waombaji. Mwambie mwenzako kuwa muombaji. Na silaha ni maombi. Kupiga adui ni maombi. Haleluya. Kuangamiza nguvu za giza ni maombi. Amen. Amen. Haya, nasoma 13 pale Efeso. Efeso 6 mstari wa 13 nasema, kwa sababu hiyo tuwaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmefunga kweli viunoni, na kufadili ya haki kifuani, na kufungiwa miguu utayari upatao kwa ajili ya imani. Zaidi ya yote mkitua ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzipima mishale yote yenye moto ya yule muovu. Haleluya. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu. Kwa sala, kwa nini? Sala ndio nini? Kwa sala zote na maombi, mukisali kila wakati katika Roho, mukikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Bwana apewe sifa. Amen. Nataka kusema kwamba ninataka tuingie kwa maombi, na hii maombi tunaingia ndani ni vita, tunapigana vita. Bwana asifiwe. Amen. Biblia imesema ya kwamba tuweze kuwa tayari kupigana na hila, maana kupigana kwetu, Bwana asifiwe. Amen. Kupigana kwetu sio kwa nini? Bwana asifiwe. Maana tukiangalia pale 11 inasema, vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza, ili juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa. Kwa hivyo tunavaa silaha. Bwana asifiwe. Na kuvaa silaha ni kuomba. Haleluya. Na huwa ninawaambia kwamba hata ukiombewa, kama wewe si muombaji, hakuna vitu zita happen. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunaingia kwa maombi. Weka Biblia chini, maana ninataka tuingie kwa maombi na si kuomba kidogo. Wewe unachokaga na kuomba. Sasa hii time ni ya kuomba. Sema kuomba. Siangalie mazako, mwambie kuomba. Bwana asifiwe. Ukikuja hapa ukuage tayari na kuomba. Bwana asifiwe. Kwa sababu kushindana kule tunapigana, ama ile vita tunapigana, hii vita inapiganwa na watu wanaoomba. Bwana asifiwe. Hali tulio nayo sasa hivi itashindanwa na watu ambao ni waombaji, si waombe, watu wa kuombewa, watu waombaji. Maana tayari umeambiwa uvae silaha, ama hujaambiwa hivyo? Haleluya. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kupinga hila za shetani. Hila za shetani tunazipinga kwa maombi. Sema amina. Muulize mwenzako, uko tayari kuomba? Najua tunaombaga wengine unamshachoka, ujui sasa usemeje. Haleluya. Basi kama unamalizaga yako niombee. Amen. Bwana asifiwe. Lakini sioni ukishindwa na kuomba. Haleluya. Ukitaka kuomba, kuwa muombaji. Haleluya. Ukitaka kuomba, omba. Ukitaka kuwa na nguvu za kuomba, omba. Haleluya. Kwa hivyo ninataka tuende mbele za Bwana katika hali ya kuomba. Tutakuwa na risali moja la kuomba. Sema limoja. Hata sio mingi, maji nikikwambia 3 hours. Bwana asifiwe. Haleluya.
Kwa hivyo hakuna business ingine tunafanya saa. Iwekeni Biblia chini. Weka Biblia chini. Mara tunaingia wapi? Tunaingia wapi? Omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonae kwa siri, atakujibu kwa wazi. Mama yangu, omba, omba, utafute uso wa Bwana, aonae kwa siri, atakujibu kwa wazi. Wadogo yangu, omba, omba. Hallelujah. Kwanza nasikia anga imekamatwa. Nataka kwanza ufungulishe hii anga. Ninasikia imekamatwa. Bwana asifiwe. Nataka kama kuna roho yoyote iko mahali hapa ya kudisturb maombi ambayo tunaenda kuomba sasa. Ninataka sasa ishike moto. Ishike moto kwa jina la Yesu. Na ninataka kwa jina la inua mikono yako juu, fungulisha hii anga. Na kama kuna roho imetumwa kukamata maombi hapa, sasa lazima I catch fire. Lazima ishike moto kwa jina la Yesu. Ombea anga yako, ombea anga, ombea anga. Ombea itakazishe. Kataa maroho za anga za kukamata maombi. Ora bashaka bagandabo, remazete releboza. Eh, ombea anga, omba, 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 omba. Omba kwa sababu ya anga. Kataa maroho za angani, maroho za kutuma na kujituma, maroho ya kupingana na maombi ya wateule, maroho ya kupingana wakati tunapoomba inakamata anga. Oh, sante rebo zaya. Ebu omba, takazisha anga, takazisha anga, takazisha anga. Katika jina la Yesu, takazisha hiyo anga. Katika jina la Yesu, rababoza, remaganda, bababozia. Katika jina la Yesu, baba tunatakazisha hii anga, natakazisha hii anga. Katika jina la Yesu, kila maroho, kila nguvu za kishetani, maroho za kutuma na kujituma. Katika anga hii, hili tunapoomba, maombi yasifike kwako. Baba kwa jina la Yesu, maroho ya kukamata anga. Oh, catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, in the mighty name of Jesus. Catch fire, catch fire, catch fire, catch fire, in the mighty name of Jesus. Catch fire, sema catch fire, sema catch fire, catch fire, kamata moto, kamata moto, marosa angani, tunaachilia fire, kwa jina la Yesu, hamuna uwezo wala mamlaka, hamuna uwezo wala mamlaka. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila nguvu zote, kila roho zote, kinyume na madhabahu, kinyume na anga hii, kinyume na kazi ya Bwana, kinyume na wateule, kwa jina la Yesu, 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 takaza anga, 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 kwa jina la Yesu, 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 Roko toko zandera bababu Bamba tawara tawara Jehova Bamba tawara tawara Jehova Bamba piga na mfalme vito Najua unaweza, najua unaweza Nachili ya moto wako Karika mba bawaya Nachili ya nguvu za maombi Achili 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 ya nema ya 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 maombi Katika jina la Yesu Katika jina la Yesu Achili ya nema ya maombi Bamba achili ya nema ya maombi Katika madhabahu yako katika madhabahu yako achilia neema ya maombi mahali hapa kwa jina la Yesu fungua watu waombe fungua watu waombe fungua watu waombe fungua wazee waombe fungua watu waombe baba wafungue katika jina la Yesu katika jina la Yesu nimekataa roho wa kulemewa nimekataa roho wa kulemewa nimekataa roho wa udhaifu nimekataa baba baro ya kufunga watu wako nimekataa baro ya kuwakomamata nimekataa baro ya kuwaweka chini katika jina la Yesu my father my god achilia neema ya
ya maombi kwenye madhabahu haya, achilia neema ya maombi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninaomba nguvu zako, ninaomba uwezo wako Bwana, ninaomba utawala wako uonekane mahali hapa katika jina la Yesu. My God and my Father, baro ya kufunga watu hawa ili wasiweze kuomba Baba, na watenganisha nayo katika jina la Yesu. Baba ninakuomba leo, fungua Baba mioyo yao, fungua na mawazo yao, in the mighty name of Jesus. Ninaomba neema ya maombi, neema ya maombi, neema in the mighty name of Jesus. Ninajua Baba unaweza, ninajua unaweza, ninajua unaweza. Achilia neema hiyo, achilia neema hiyo katika jina la Yesu. Ora baba baba babuza, ora katabaganda remashetereboza limaganda rabazeria, in the mighty name of Jesus. Ninajua unaweza Baba, ninajua una nguvu Jehova, ninajua unaweza Mungu wangu, ninajua kuna jambo ngumu mbele zako. Unaweza Baba, unaweza Adonai. Reka bosa, reka babu nerereboza, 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 nerereboza. Funga watu wako silaha, wafunge Bwana, wafunge silaha, wafunge Bwana kwa uwezo wa jina lako katika jina la Yesu. Thank you Jesus. Baba baba bosa, pray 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 pray. Omba, omba, omba. Tembea mahali uko, tembea mahali uko ukiomba. Omba pia Bwana nataka kuomba. Omba, kemea kila roho, kemea nguvu za mapepo, kemea maroho za majini, kemea maroho za wachawi na wakanga, kemea maroho ambayo inakufunga, kemea maroho ambayo inakurudisha nyuma, kemea maroho ambayo inakufanya ufutike moyo. Tembea mahali uko, nasema utembee. Nasema utembee mahali uko, toka, tembea ukiomba, ukipiga makofi, ukikemea kila roho, oh, kwa jina la Yesu. Lazima leo ukombolewe, lazima leo ukombolewe kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba. The mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba, tembea ukiomba, tembea ukiomba, tembea ukiomba, tembea ukiomba. Kila roho lazima ikufe, kila ufalme lazima uangamie katika jina la Yesu. Bora baba babozaya, jifundishe kutembea ukiomba, piga makofi ukiomba. Wambia Bwana leo, nahitaji neema yako. Wambia Bwana leo, nahitaji nguvu zako. Wambia Bwana leo, nataka mabadiliko katika maisha yangu. Mwambie Bwana leo, nifungue, nifungue Bwana. Mwambie Bwana nifungue. Mwambie Bwana, mwambie Bwana, set me free Father, set me free Father. Omba, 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 omba. Wacha kusimama, omba. Omba kabisa, omba. Weka maombi, weka maombi. Tembea ukiomba, tembea ukiomba. Kata maroza kwenu, kata madhabauza kwenu. Jitoe ndani, jitoe kwao, kwa jina la Yesu. Abababababosaya, remashekere bobo, inderereboshaya, inarabagandarabosa. Utatoa nguvu za maombi wapi kama wewe hauombi? Utawezaje kuomba kama uombi? Kata maroza kwenu, kata madhabahu za kwenu, katika jina la Yesu. Kila ufalme, kila ngome, kila falme zilizo kinyume, omba, omba, omba. Say fire, say fire, say fire, in the mighty name of Jesus. Itisha moto, moto wa maombi, moto wa maombi, moto wa maombi. You must pray, you must pray, you must pray, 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 pray. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Omba wewe, omba ufunguliwe, omba maisha yako iwe huru, omba maisha yako ifunguliwe, omba nyumba yako ifunguliwe, omba hali ulionayo ibadilike, omba kabisa, omba, omba, omba. Unahitaji kuomba, hauwezi bila maombi, omba kabisa. Baba baba babosha, ila la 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 boshena, ila la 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 la. Omba kabisa, vuta mbingu ishuke, vuta mbingu kwa maombi, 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 vuta mbingu kwa maombi.
Terebo, O Rakata Baganda, Karikachina La Yesu, Bamba, that you are Naweza, that you are Konangubuana, that you are Kunali Kamawebe, that you are Naweza Mamboyote, oh, oh, Shete Kereboza, Wangu Israel, Jehovah Shama, Baba Wawezo, Wangu Babulaka, Baba Unaitenda, Achiria Nemalo, Achiria Nemaleo, Achiria Gubule. Oh my God! Ababa baba bosa, reba baba babosha, reba zetere bosa. Wambia Bwana nataka kuwa huru. Wambia Yesu nataka kufunguliwa. Wambia Yesu nataka maisha yangu ibadilike. Wambia Yesu nataka kuwa na nguvu mpya. Wambia Yesu siwezi bila wewe. Pray, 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 pray. Oh yes Lord. Omba, omba, omba. Maisha yako itabadilika kwa maombi. Hali ulio nayo itabadilika kwa maombi. Make a prayer, make a prayer, make a prayer. Oh yes Lord. Oh yes Lord. Sheta karabo, riba bababo, riba zeterebo, riba bababoza, riba zeterebo, sheka baganda. Omba, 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 omba. Omba, mwambie Yesu nifungue. Mwambie Yesu niweke huru. Mwambie Yesu niweke huru. Wewe wacha kunyamaza. Unahitaji neema hii. Unahitaji neema ya maombi. Unahitaji kufunguliwa. Hebu omba kabisa. Inua sauti yako. Mwambie Yesu. Oh, Rabashenda. The Lord. Touch me, Father. Touch me, Father. Touch me, my God. Take a Rabazea. Mwambie Yesu. Touch my life. Touch my life. Touch my life. Mwambie Yesu. Badilisha maisha yangu. Badilisha hali niliyo nayo. Mwambie Bwana. Leo nataka kufunguliwa. Mwambie Bwana. Nataka maisha yangu ibadilike. Mwambie Bwana. Ninataka kuwa huru. Mwambie Bwana. Nisimamishe kwa neema. Mwambie Bwana. Usiniache niangamie. Nena, nena, nena. Pray, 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 pray. Oh yes, Lord. Hirarabababosa. Rimashantarababosa. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Mwambie Bwana. Mwambie Bwana nataka kuishi maisha yaliyo yangu. Sitaki kuishi maisha ya wengine. Ninataka maisha yangu. Mwambie Yesu. Ninataka kuishi maisha yangu. Mwambie Yesu, nataka kuishi maisha yangu. Sitaki kuishi ya watu nisioijua. Sitaki kuishi maisha ya watu nisiowaelewa. Omba, omba, omba. Bado una wakati wa kuomba. You pray, pray, pray. In the mighty name of Jesus. Ora mama mama mos. Re mama mama mos andarabo. Rima mama mama mama, mwambie Bwana, natoka kwa maisha ya watu, natoka kwa maisha ya watu nisiowajua, ninataka kuishi maisha yangu, ninataka kuishi maisha yangu, mwambie Bwana, haya maisha yamenichosha, mwambie Bwana, nataka kutoka katika maisha haya, nataka Bwana, uniinue Bwana, unitoe Bwana, kwenye kiwango niko, unitoe Bwana, kwenye maisha niko, unitoe Bwana, kwenye hali niko, kwa jina la Yesu, mwambie Bwana, nisaidie, nitetee, na kuomba leo, Bwana Yesu, nisaidie, Bwana Yesu, nitoe, kwa nguvu za magonjwa, nitoe, kwa ulimwengu wa magonjwa, mwambie Bwana, ninataka leo, kuwa huru, mwambie Yesu, nataka leo, kuwa huru, mwambie Yesu, nataka leo, kufunguliwa, mwambie Yesu, nataka leo, uniweke huru, mwambie Yesu, nataka leo, uniinue, kiwango kingine, mwambie Yesu, nimechoka, na maisha haya, mwambie Yesu, nisaidie, niinue, nipiganie, nenda, omba, omba. Omba, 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 make a prayer, make a prayer, make a prayer, omba kabisa, omba kabisa, oh yes,
fundisha moyo, fundisha moyo maombi, fundisha mawazo maombi, fundisha mwili wako maombi. Omba, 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 ni masaa ya maombi. Mwambie Bwana, ninataka kuomba, ninataka neema, neema ya maombi. Leo nisaidie, leo niinue. Weka maombi, weka maombi, weka maombi inside me Lord, weka maombi ndani yangu. Nahitaji nguvu za maombi, nguvu za maombi. Nataka kuomba. Omba, wacha kuchoka. Wewe wacha kuchoka. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba, omba, omba. Omba usichoke. Ni saa yako ya kuinuliwa. Ni saa yako ya kuwekwa neema. Ni saa yako ya kufunguliwa. Ni saa yako ya kuwekwa huru. Baba, baba, baba. Oh my God, oh my God, tusaidie kupigana na hila za mwovu, tusaidie kupigana na mishale hiyo mikali ya ibilisi, tusaidie kupigana na maroho, maroho za angani, maroho ambazo zinakamata mafanikio ya watu wa Mungu, maroho ambazo zinakamata njia za watu wa Mungu, maroho ambazo zinakamata baraka za watu wa Mungu, katika jina la Yesu. My Father and my God, tunatuma nguvu za moto, tunatuma uwezo wa moto ukateketeze kila madhabahu zote ambazo ziko kinyume na watu wake Mungu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Every power, every spirit, every evil, burn fire, burn fire, burn fire, burn fire. Chomekeni, chomekeni kwa jina la Yesu. Omba, wacha kuchoka. Hebu omba, omba. Lisha moyo wako maombi. Lisha, lisha, lisha. Lisha moyo wako maombi. Wacha moyo wako ukule maombi. Wacha mawazo yako ikule maombi. Wacha mwili wako ukule maombi. Omba kabisa. Omba uweze kushinda. Omba uweze kushinda nguvu za mwovu shetani. Maombi ni silaha. Maombi ni weapon. Maombi ni weapon. Maombi ni silaha. Ukiomba unapiga na vita. Piga na vita zote. Piga na vita zote. Piga nguvu za wachawi. Piga nguvu za magonjwa. Piga nguvu za laana. Piga nguvu za mapepo. Piga nguvu za waganga. Piga vita. Lipua, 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 lipua. Alaba baba bosa, umechoka na kuomba. Bwana sikusikii. Bwana sisikii sauti yako. Bwana sikusikii. Unakocha nani ya kuombe? Weka maombi, weka maombi, weka maombi. Siuinue sauti, siuinue sauti. Utasaidikaje usipoomba? Utasaidikaje usipokuwa mwombaji? Siuombe, siuombe. Na mama mama mose. Na mama mose. Ina na mashete kena. Baba baba boshenda. Rikotoko ya baganda. Mama mama mama. Jehovah Shama. Iwa wade bora. Iwa wade ketoboza. Ino mashete bo. Iba baba babo. Sheka baganda. Ima mose kerebo. Arika jina la Yesu. Arika jina la Yesu. Ina kemea kila roho. Na kemea maroza wachawi. Karika jina la Yesu. Katika jina la Yesu, maroho ambao zinafunga mafanikio za watu wa Mungu, maroho ambao zinafunga njia za wataule wa Mungu, maroho ambao zinafanya watu wa Mungu wawe watumwa, katika jina la Yesu ninavunja kila roho, ninakemea kila roho, katika jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa wachawi, kila ufalme wote ambao ni wa madevo worshipa, kila ufalme wote ambao ni wa maroho ambao ya kuvuta watu wa Mungu nyuma, nasema papa burn fire, burn fire, burn fire. Kamata moto kwa jina la Yesu. Kamata moto maroho zote za wachawi. Kamata moto maroho za waganga. Kamata moto maroho za madevo worshipa. Kamata moto maroho ya kurudisha watu nyuma. Kamata moto kwa
kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, madhabahu ya magonjwa, madhabahu za magonjwa, madhabahu za magonjwa ambazo zinakamata watu wa Mungu, maroho za kansa, maroho za covid, maroho za ukimwi, maroho za magonjwa, magonjwa yote ambayo shetani huwa anaiunda ndani ya watu wa Mungu, kuanzia saa hii, kuanzia saa hii, kamata moto hayo magonjwa. Bow down, bow down, bow down in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Maro zote ambazo ni za kutumwa na kujituma katika maisha watu wa Mungu, maro zote ambazo zimeundwa, maro ambazo zimepangwa kinyume na watu wa Mungu, saa hii kwa jina la Yesu tunaiweka chini, tunaiweka chini. Bow down, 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 bow down in the mighty name of Jesus. Karika jina la Yesu, karika jina la Yesu, lazima watu wa Mungu wawe huru, lazima maisha yao iwe huru, lazima nyumba zao ziwe huru, lazima kazi zao ziwe huru, karika jina la Yesu, karika jina la Yesu. Maroho zote ambazo ni za kiukoo na kifamilia, maroho zote ambao ni za kurithi katika jamii, katika familia, katika mababu, katika mababa, katika mashosho, katika jina la Yesu, hayo maroho ambayo ni ya kurithi, hayo maroho ambayo ni ya kurithi, ambayo iliachwa hiyo misemo iliyonenwa, kwa jina la Yesu, bow down, bow down, bow down, bow down, bow down in the mighty name of Jesus. Let's see my coming, kwa jina la Yesu. Ora baba babosa, ora baba babosa, ora baba babosa, rimashanda babosa. Sema maroho za kwetu, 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 sema maroho za kwetu. Hazina uwezo, hazina nguvu, hazina mamlaka kwa maisha yangu. Sema kwa maisha yangu, sema kwa maisha yangu, hazina uwezo. Sema maroho za mababu, maroho za mababa, maroho za masosho, sema haina uwezo. Sema bow down, say bow down, say bow down, say bow down, say bow down, piga makofi, sema bow down, sema bow down, pigana, pigana kwa maroho za kwenu, pigana, pigana, say bow down, say bow down, sema ianguke, sema ikufe, sema ikufe, sema ikufe, sema die, say die, say die, say die in the mighty name of Jesus. Abababosh, sekereboza, sekarabaganda, sema maroho za waganga, sema maroho za waganga katika maisha yangu, nguvu za uchawi kwa maisha yangu, maroho za kunifunga kwa maisha yangu, maroho za kufanya nirudi nyuma kwa maisha yangu, maroho ya kunivunja moyo kwa maisha yangu, sema moto, sema moto, piga na moto, sema fire, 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 bad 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 fire. Ba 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 ba. Rima shete kereboza. Rima mama mama mama. Piga na vita, wacha kuchoka. Oh, wacha kuchoka. Wacha kuchoka. Wacha kuchoka. Fight your battle. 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 In the mighty name of Jesus. Piga na vita. Maroho zote. Sema maroho za magonjwa. Ya kansa. Ya covid. Ya TB. Ya kifua kikuu. Ya malaria, kwa kimwi, kwa jina la Yesu, chomeka, chomeka, choma, hayo magonjwa, ya chome, ya chome, ya chome, ya chome, bad fire, bad fire, bad fire, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, bad fire, pigana, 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 pigana. Pigana na kila hali, pigana, pigana na yote, magonjwa ya kurithi kwa wazazi, magonjwa ya sukari, magonjwa ya pressure, pigana nayo, pigana nayo, say bow down, say
Riba Babos, Riba Ganda, Riba Shete, Riba Gota, kwa jina la Yesu, Soketa, Sema Maroho, Sema Maroho, inayofanya nisifanikiwe, Maroho, inayofanya nisiendelee, Maroho, inayofanya nisiolewe, Maroho, inayofanya nisisonge mbele, Maroho ambayo inafanya nidharaulike. Saa hii nachukua moto na kutupia. Burn fire, burn fire, burn fire. Rushia moto, ya rushia moto. Pigana vita, pigana vita. Fight wa moto, fight wa pato, fight wa pato. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Pray my brother, pray my sister. Pomba, waomba usicheze. Tuko kwa war, tuko kwa foot, tunabite. Sasa tunapigana, tunapigana. Wacha kucheza na hii vita. Hii vita kuna mtu itasaidia. Hii vita kuna mtu itakomboa. Hii vita kuna mtu itainua. Pigana vita bila mchezo. Wacha kuchoka. Askari hachokangi. Umevaa mavazi ya vita. Usichoke, pigana, pigana mpaka mwisho. Oh my God. Aba baba baba baba. Aba baba baba. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema magonjwa. Sema magonjwa. Sema magonjwa ambao ninabebeshwa na shetani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninayotoa, ninayondoa ndani ya maisha yangu, ndani ya nyumba yangu, ndani ya watoto wangu, ndani ya familia yangu. Magonjwa yote ambayo imeundwa, imetengenezwa, nayondoa by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire, by fire. Sema program zote. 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 Sema program zote.
yangu. Mahali niwekwa. Mahali imewekwa. Sema picha yangu. Picha yangu. Picha yangu. Mahali imewekwa. Mahali imewekwa. Sema nguo yangu. Mahali imewekwa. Mahali imewekwa. Sema majina yangu. Majina. Mahali imeandikwa. Mahali imeandikwa. Sahi. Sahi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Achilia fire. Ndio. Achilia fire. Fire. Bad fire. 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 Choma. Chomeka. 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 Choma. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Sema natoa. Natoa jina yangu. Toa jina yako. Sema naitoa huko. Picha yangu. Naitoa huko. Jina langu. Nalitoa huko. Natoa picha yangu. Natoa jina yangu. Natoa nguo yangu. Natoa pesa yangu. Mahali liwekwa. Toa by fire. Toa by fire. By fire. By fire. By fire. By fire. By fire. Say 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 fire, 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 bad fire, bad fire, bad fire, Oba, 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 Chomeka, chomeka, hauna wezo, watu wa Mungu, hauna wezo, watu wa Mungu, chomeka, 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 pega duru, pega duru, adoka, odoka, adoka, odoka, watu wa Mungu. Seba Bwana Yesu. Bwana Yesu. Seba Bwana Yesu. Ninajua. Ninajua. Siku ya leo. Unanifungua. Na unanitoa. Kwa mikono ya adui zangu. Unatoa pesa zangu. Mahali waliweka. Unatoa baraka zangu. Mahali wameweka. Unatoa mafanikio yangu. Mahali waliweka. Maneno yote walionifunga nayo. Walionifunga nayo. Siku ya leo naishusha. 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 Shusha by fire. By fire. Naishusha. Maneno yao. Naiweka chini. Naiweka chini. Chini ya miguu. Naikanyagia chini. Maneno yao. Nakanyagia chini. Kanyanga, kanyanga maneno yao. Kanyanga maneno yao. Kanyagia chini. Kanyagia chini. Kanyagia chini. Maneno yao. Ya kanyange. By fire. Nakanyanga. By fire. By fire, my boss. You are not a serious. Wewe hauko serious. Kanyanga. Wewe walikunenea kanyanga maneno yangu. Kanyanga katika jina la Yesu. Kanyanga katika jina la Yesu. Kanyanga. Iweka kanyanga kwangu cha. Kanyanga. Nimeiweka kanyanga. Kanyanga. Say by fire. Say by fire. Say by fire. Every evil. Nimeiweka every spirit. Bow down. Kanyangisha. Bow down. Bow down. Bow down. Bow down. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus Christ. Ebabosh. Rimaganda. Riboshete. Rimaganda. Nasikia kuomba juu ya nyota. Mungu ananiambia niombe nyota za watu. Kuna watu ambao nyota zao zilienda. Nyota za biashara zilienda. Nyota za kazi zilienda. Nyota za mafanikio zilienda. Nataka ushike uso wako. Na in the time nasema omba, wacha kucheza tafadhali. Kunyang'anywa nyota sio kitu rahisi. Nyota ya mtu kwenda sio kitu rahisi. Oh, rikata baganda. You must be serious. You must be serious. Oh my God. Maana Mungu amesema, kupigana kwetu sio kwa damu na nyama, bali ni kwa roho za anga. Wakati unashoka, wakati unachoka na maombi, inamaanisha unashindwa na vita. Wakati unachoka na maombi, inamaanisha umemwambia shetani nimeshindwa.
unaweza endelea na mimi. Wakati unashindwa kukanyangia maroho na maneno chini, unamwonyesha shetani, mimi nimeshindwa. Nataka nao jipatie nguvu. Inuka ujipatie nguvu. Nyota yako irudi. Kuna watu wanachezea nyota yako. Kuna watu wanafanya kazi na nyota yako. Kuna watu wanaishi na nyota yako. Kuna watu ambao wanasoma na nyota yako. Nataka sasa kwa jina la Yesu, ninataka tutae hizo nyota. Zingine ziko kuzimu, zingine mafirimashoni wanatumia, zingine madevo washipo wanatumia, zingine waganga wanatumia, zingine marafiki zako wanatumia. Sasa kwa jina la Yesu Kristo, vile ulivyo sivyo ili ulivyo uwe. Maisha yako ilitekwa, maisha yako ilichukuliwa. Sasa ni saa ya kurudisha nyota. Ni masaa ya kurudisha nyota. Mwambie my father, say my father, sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Shikilia kipaji cha uso. Naomba shikilia kipaji cha uso. Shika fesi yako. Rikoti bagadie shala la boza. Maana nyota yako iko hapa. Nyota hiyo ambayo ukienda mahali unakubalika, ukienda kufanya kazi unapendwa, biashara inaendelea. Hapo ndipo nyota ilivutwa ikaenda. But now, but today, my God, my Father, atarudisha nyota yako kwa jina la Yesu. Ilichukuliwa kwenu, ilichukuliwa mahali ulizaliwa. Ulipozaliwa walikuangalia, wakaona huyu ana nyota. Ulipozaliwa katika kijiji chenu kulikuwa na mchawi, akaona nyota yako, akaona nyota ya watoto wako, na kuanzia hapo akaanzana na wewe. Sasa unaishi maisha ya kubahatisha, unaishi maisha ya kubahatisha. Umepepeshwa mizigo mizito, ukifanya jambo lazima ung'ang'ane kwa sababu nyota yako haionekani. Nataka sasa uombe, mwambie my father, sema my father, sema baba yangu, sema baba yangu, nirudishie nyota yangu, nirudishie nyota yangu, nirudishie nyota yangu, nyota ya baraka, nyota ya mafanikio, nyota ya kuendelea, nyota ya kuishi, nyota ya kibali. Baba, baba, nirudishie, nirudishie, nirudishie nyota yangu, nyota yangu, nyota yangu. Naita leo nyota yangu, nakuita, nakuita. Mahali uko, toka uko, toka uko, rudi kwangu, rudi kwangu, rudi kwangu. Nyota ya baraka, rudi kwangu. Nyota ya biashara, rudi kwangu. Nyota ya kipari, rudi kwangu. Nyota ya kuendelea, rudi kwangu. Kwa jina la Yesu, mahali ulienda, nakudai, nakudai. Joo, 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 katika jina la Yesu. Na waliochukua nyota yangu, haijalishi ni nani, sema waliochukua nyota yangu. Sitaki useme yes, unasema venye nasema. Sema na waliochukua nyota yangu. Na waliochukua nyota yangu. Waliochukua nyota yangu. Nikiwa mdogo, nikiwa kwa tumbo, nikiwa natambaa, nikiwa natembea, nikiwa nasimama, nikiwa nimelala, nikiwa mdogo, nikiwa mzima. Yeyote alichukua nyota yangu. Nao nimetangaza vita. Chukua fire. Fire. Tupa moto. Tupa moto. Piga makofi. Achilia fire. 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 In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Catch fire. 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 Moto. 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 Tupa moto. Wacha kuchoka. Endelea, endelea. Continue. Continue. Spark fire. Wapate moto. Wachomeke. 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 Wachomeke katika jina Yesu. Wachomeke katika jina Yesu. Cast fire in the mighty name of Jesus. Kire baba babos. Nderere bosh. Ira bagadesh. Ira rerere. Iba baba babos. Iba baba babos. Iketere bosh. Shekebos. Ibo shekebo. Catch fire.
In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Ibaba Oshena. Sheke Bogota. Ibaba Babosha. Yota inarudi. Yota inarudi. Yota yako inarudi. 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 Inarudi yota. Nairudi. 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 Rudi. Rudi. Nairudi. Maganda babos. Gaba babos. Ima mama babos. Why you are tired? Why you are tired? Why you are tired? Why you are tired? Kwa nini unachoka? Wakati unaomba kwa maisha yako. Kwa nini unachoka? Unapota nyota yako. Kurudisha nyota zetu basi. Santi kwa kurudisha nyota za watu wako. Santi kwa kurudisha. Yesu Father, because Robo shalele boss. Oh yes Lord. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Nataka sasa twende kuomba kwa sababu ya ndoto. Wengine mko hapa mnaota mkiwa ushago. Wengine mnaota mkiwa shule. Wengine unajiona ukiwa mdogo. Wengine unajiona ukiwa kwa nyumba yenu ya zamani yenye ulikuwa naishi kwenu. Unajikuta una mambo ya yani unapoota unaota na vitu za nyuma, hauoti na za mbele. Devil is a liar. Unaota na vitu za nyuma. Hauoti na vitu za mbele. Kumaanisha kwamba kuna roho ambayo imekuwa ikikuvuta nyuma. Unaota na vitu za zamani. Hiyo ni roho ya kukurudisha nyuma. Kuna roho inakuonyesha ukiwa ushago. Inakuonyesha uko kwa nyumba yenu ya zamani. Inakuonyesha ukiwa shule yenye ulikuwa unasoma. Unaota ukiwa umevaa uniform. Devil is a liar. Nataka sasa nilikwambia tunapigana vita. Hallelujah. Biblia imesemaje? Imesema tujivike mavazi ya vita kupigana na yule muovu. Maana kupigana kwetu sio kwa damu na nyama. Kwa hivyo ninaongea maneno ya ulimwengu wa kiroho. Hii zile vitu unaonanga ukilala. Zile ndoto unaotaga ukilala. Zingine si za furaha, zingine ni mbaya sana. Unaota na watu waliokufa. Hiyo ni maroho mbaya ya kukurudisha nyuma. Nataka sasa tukemea hizo maroho. Hallelujah. Tupigane na huo ufalme. Wengine mko hapa, unalala, unaota umelala na mwanaume ama umelala na mwanamke. Hallelujah. Hizo ni ndoto mbaya. Maana wakati unaota hivyo, unaingizwa kwenye ulimwengu mwingine wa kishetani. Unaingizwa kwa mapatano ya kipepo. Na ukiingizwa kwa hizo mapatano ya kipepo, hauwezi ukafanikiwa. Mnasikia? Hawezi ukafanikiwa. Ukiota kama ni msichana ama mwanamke analala na mwanaume na hayuko, inamaanisha kwamba wewe umeshatekwa, umeshachukuliwa mateka, umefungwa katika ulimwengu wa kiroho, umeolewa. Kwa hivyo hawezi olewa na mtu. Hallelujah. Na wakati mtu anapokukaribia kukuoa ama umuoe, ile spirit inasimamanga katikati yako na yeye inakudai, inasema huyu ni mume wangu ama huyu ni mke wangu. Kwa hivyo hauwezi ukaolewa. Shetani ashindwe. Wengine ni wale unaota ukiwa na mimba. Hallelujah. Wakati mwingine watu na tafsiri tunasema ni mimba ya baraka, zingine sio za baraka. Unabebeshwa mimba na shetani. Na unaweza kuta maisha yako inaweza kuwa mbaya. Mbaya kwa sababu shetani anakubebesha mimba. Na kitakachozaliwa ni uharibifu katika maisha yako. Hallelujah. That is nimekwambia tuko kwa vita. Every time kuwa kwa vita ya maombi. Na wewe unachoka. Maana wakati tunaomba wengine wamesimama tu. Mwingine haelewi. Mwingine anashindwa hiyo nini inafanya. Hallelujah. Kupigana kwetu sio kwa damu na nyama, bali kwa maroho za anga. Hallelujah. Na wakati tunaomba tunazima nguvu za mishale ya muovu shetani. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Mwambie mwenzako utazoea. Sasa nimetangaza vita. Nimetangaza vi? I declare a war. Kwa hivyo ukikuja hapa. Hallelujah. Kama unakujanga umejihurumia, utaweka kuboeka kando. Maana you must pray. Pray, pray, pray. Lazima uwe muomba. Jangalia mwenzako mwambie umezoea kuombewa. Sasa ni wewe. Ni tamu yako ya kuomba. Wacha nikwambie. Wakati tunaomba hapa, tayari kuna vitu Mungu anafanya. Hallelujah. Usione
venye unaomba hivyo ukitembea ukifanya nini? Haleluya. Usifikirie ni kitu rahisi. Hapa anga, katika hii anga, katika mahali hapa, hakuna roho inaweza. Hata kama ilikuwa ina, unajua kuna mapepo haina adabu, inaatakianga watu mpaka kwa kanisa. Nasema hakuna kitu utasikia. Shetani ashindwe. Hata wakati kuna neno, wakati mambo inaendelea anakukamata. Unafikiria shida zako, unafikiria hali ulio nayo. Shetani ashindwe. Lakini wakati unaomba, wakati umewasha moto wa maombi, ni wangapi by the way wamepata nguvu za maombi leo? Unasikia today leo si siku kama ile nyingine. Nionyesha na mkono. Haleluya. Haya mabadiliko yatoke hapa mpaka kwa nyumba. Hata ukilala, omba rakata baboza, hata ukiwa ndani ya blanketi, wacha moyo wako uombe. Fundisha moyo kuomba. Hata kama uko ndani ya blanketi, fundisha moyo kuomba. Before ulale, wakati unajua wakati unaingia kwa kitanda, unaanzaga kuwaza. Si ndio? Saa hiyo unaanza kuomba kwa moyo. Biblia imesema tunaomba kwa moyo, kuomba kwa roho, kuomba kwa moyo. Unaomba hata ukiwa ndani ya blanketi, anza kuomba mpaka usingizi kukamate. Tuko pamoja. Mwambie mwenzako fundisha moyo kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Na watu wengi wanachoka na maombi, wanachoka na wokovu, wanachoka na kwa sababu wameshindwa na kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mtu amefura hiyo time zote tumeomba, kuna mtu anasikia amefura mahali. Ati kuanzia saa zile tumeanza kuomba nimefura mahali. Si uko sawa? Na wengi wenu ni feel free, una feel uko free because of prayers. Haleluya. Kwa hivyo nataka tuingie kwa maombi. Haleluya. Nimekuambia tunaombea nini? Eh? Oh, ndoto zako, si ndio? Ndoto zenye umekuwa kiota si sawa. Amen. Hebu nionyeshe wewe unaotanga na hizo vitu nimetamka. Inua tu mkono. Inua kabisa na si unaona mko wengi? Shetani ashindwe. Every time unaoza ndoto za kushindwa. Na ni kweli unashindwa. Amen. Hiyo inaitagwa vita ya kiroho. Kwa hivyo mapepo inakuonyesha katika ulimwengu wa kiroho hakuna mahali unaenda. Nasifiwe. Inakuonyesha hakuna mahali unaenda na hakuna mafanikio utapata. Inakuonyesha wewe utaishi mahali huko. Utaishi maisha ya roundabout. Bwana asifiwe. Na sasa Biblia inasema tufikwe, tuvae tusifae silaha, mavazi ya silaha. Bwana asifiwe. Kwa hivyo kila wakati kuaga prepared kwamba uko kwa vita. Maana Biblia imesema kupigana kwetu. Bwana asifiwe. Haleluya. Si kuna wakati uliota, kuna wengine uliota na hiyo kuota ikaisha, lakini the time uliota, hiyo maneno yote uliota ili happen. Na kuanzia hapo mafanikio yako ikaanza kuwa mabaya. Hali yako ikaanza kuwa mbaya. Hizo ni maroho. Katika hii anga, nikiwaambia omba juu ya anga, katika hii anga kuna vita zinaendelea anga. Bwana asifiwe. Haleluya. Ni wangapi wanaamini leo Mungu anaenda kuwatoa katika maisha hiyo? Haleluya. Nawaambia anga, maneno ya kwenu nyumbani ni mazito sana. Amen. Mahali ya mahali ulizaliwa. Maneno ya mahali ulizaliwa ni magumu sana. Haleluya. Na hiyo maneno haishindangwi na kuongea. Haishindangwi na kunena tu mpaka uvike na wewe mavazi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako lazima kuwe muombaji. Haleluya. Na hizi maroho ndio unaonanga mtu akianza kuumwa na kichwa, hiyo roho inakwambia hata fulani aliumwa na kichwa akakufa. Ukishikwa na unasikia moyo unapiga, hata fulani alishikwa hivyo aka. Shetani ashindwe. Yaani kwenu kuna maanishanga. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ninataka tuombe. Nitaendelea nikiwafundisha kuomba, nikiwaingiza kwa mtandao wa maombi, nikiwaonyesha hata tukiwa hapa venye tunaweza vuta nguvu za Mungu, kutusukuma nguvu za Mungu mahali umetoka. Bwana asifiwe. Maana mpaka mchanga ya kwenu huwa kuna vitu inaongeanga. Bwana asifiwe. Nataka tuingie kwa maombi. Muulize mwenzako uko tayari? Ama umechoka? Mwingine anajiuliza huku ni wapi nilikuja leo? Mwambie ni huku. Huku. Haleluya. Ama umechoka? Nani amechoka? Na nisione mtu anapiga magoti. Amen. Ushaona askari anapiga magoti? Si kama anapiga magoti yako na buduki. Lakini hii si ya kupiga magoti. Hii ni ya nataka ukue. Sasa ule muulize mwenzako wewe shida yako ni gani? Mpaka kukemea pepo ni kama unaishika shika hivi unaibebeleza.
Ati shetani nakuambia kwa jina la Yesu, ninakuchoma, nakuchoma. Hiyo hata iwezi kuchoma hata kukurochi. Haleluya. Kama uko kwa nyumba ya Mungu, omba. Maana nyumba yenye unaishi huwezi sauti, si ndio? Eh, utakuwa utasikia kuna watu na disturb. Lakini hapa ukiambua omba ni kuo. Haya maombi itakusaidia na utaona hii wiki mzima venye utakuwa. Amen. Muulize mwenzako ukiomba na sauti unaumangwa na mdomo. Muulize tu muangalie. Maana unasikia ile sauti tunasikia hapa ni ya watu 10. Wengine kwa jina la Yesu burn fire. Kwani mko rafiki na shetani? Wewe mbani fire tuna kibiriti yenye haiwaki. Haleluya. Haleluya. Mwambie mwenzako pasua. Panuaga mdomo. Haleluya. Bwana asifiwe. Muulize mwenzako meno yako iko na shida? Bwana asifiwe. Kwa hivyo tunapandisha liombi. Hizo ndoto zinawarudisha kwenu. Unaishi maisha kama ya nyanya yako. Unaishi maisha kama ya babu yako. Sasa tunaikataa kwa jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Ingia kwa maombi baba katika jina la Yesu. Tunakataa ndoto zote mbaya. Sema baba kwa jina la Yesu. Sema baba. Hebu ingia anza kuomba. Sema nimekataa ndoto mbaya. Sema ndoto za ushago. Ndoto za kurudi nyumba. Hebu omba, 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 omba. Wewe omba, wewe omba, wewe omba, wewe omba. Sema nimekataa, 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 nimekataa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa. Hizo ndoto, hayo maono mabaya. Hizo ndoto za kukurudisha nyuma. Hizo ndoto za kukuonyesha uwezi. Hizo ndoto za kukurudisha mahali umetoka. Kwa jina la Yesu, wacha ichomeke, wacha ichomeke, wacha ichomeke. Katika jina la Yesu, ndoto mbaya, ndoto za shuleni, ndoto za mahali ulizaliwa, ndoto za kurudi nyuma. Burn fire, burn fire. Wow, wow, wow. Pigana, pigana. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, ninakuwa ndoto mbaya, nakuwa, nakuwa, die, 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 in the mighty name of Jesus. Sitarudi nyuma, sitarudi mahali wazazi wangu waliokuwa, sitaishi maisha hayo, sitaishi maisha ya mababu, sitaishi maisha ya nyanya, sitaishi maisha ya anti. Nimekataa, nimekataa, nimekataa. Kwa jina la Yesu, nimekataa. By fire, nimekataa. Kataa, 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 kataa. Ndoto mbaya. Die, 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 die. Tembea, piga makofi. Kataa, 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 kataa. Fight your battle, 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 fight your battle. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya, ndoto za zamani, ndoto za shule, ndoto zote za mahali nilizaliwa, ndoto zote za mahali nililelewa. Ndoto za shuleni, ndoto za masomo, nimekataa, nimekataa. Wewe ndoto, kufa. Die, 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 die. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, pigana, pigana na hizo ndoto, pigana na hizo ndoto. Kurudisha nyuma ndoto za zamani, ndoto za mahali ulizaliwa, ndoto za mahali ulikatiwa kikovu. Kata, jitenganishe nazo, jitenganishe nazo. Say die, say die, say die, say die. In the mighty name of Jesus. Hauna uwezo, hauna uwezo. Madhabahu hizo za kwenu hazina uwezo. Chomeka. Ba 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 ba
kata zote. Uwa. Uwa hizo doto. Uwa hizo doto. Uwa zote. Maroho hiyo ya kukuonyesha utaweza. Maroho hiyo ya kukuonyesha utafaulu. Maroho hiyo ya kuonyesha kwamba utawaiendelea. Kata sasa. Kikatae. Ikatae. Maroho za kwenu. Doto za kwenu. Kwa jina la Yesu. Burn fire. Burn fire. Burn fire. Burn fire. Burn fire. In the mighty name of Jesus. Karika jina la Yesu. Mama, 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 mama. Shetekerere bozaya. Rima mama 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 mama. Shekere bori na mase. Rima mama mama mama. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. In the mighty name of Jesus. Karika jina la Yesu. Sema ndoto zote. Sema ndoto zote. Sema ndoto zote. Za shule. Za mahali nilizaliwa. Za mahali nilitoka. Kwa jina la Yesu. Najitoa ndani. Najitoa ndani. Doto zote za kuwa shuleni. Doto zote za mahali nilizaliwa. Sema najitoa ndani. Sema natoka ndani. Sema natoka ndani. Sema natoka ndani. Sema natoka ndani. Kwa jina la Yesu. Sema natoka ndani. Natoka ndani. Sema ndoto za kunionyesha sitafanikiwa. Natoka ndani. Sema ndoto zote za waliokufa. Najitoa ndani. Sema ndoto zote. Kunifucha moyo. Najitoa ndani. Najitoa ndani. Najitoa ndani. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndoto mbaya. Kufa. Kufa. Kufa sasa. Go. Go. Ndoto mbaya. Die. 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 Kufa. Kufa. Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Say thank you, Jesus. Thank you, Jesus. For deliver me. For deliver me. Say thank you, Jesus. For deliver me. For deliver me. Thank you, Jesus. For deliver me. Asante Yesu. Kwa kunikomba. Asante Yesu. Kwa kunikomba. Sema asante Yesu. Kwa kunikomba. Sema asante Yesu. Kwa kunikomba. Sema asante Yesu. Kwa kunikomba. I am free. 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 I am free now. I am free now. I am free now. I am free now. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Sema asante. Sema asante. Ongea kwa lugha yoyote. Omba kwa lugha yoyote sasa. Shukuru Bwana. Reba baba babu. Shete kereboza. Pigi Yesu makofi ukimwambia asante. Father, thank you. Thank you, Father. Thank you, Father, for your deliverance. Thank you, Jesus. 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 Shete kebos. Sheke boka. Rokotobos. Riabotea. Bosebena. Reketo. Rabababa. Sherebele. Rebababa. Sete Yesu. Sheke rebosa. In the mighty name of Jesus. Father, thank you. Thank you for your deliverance. Thank you, Master. Thank you, Adonai. We give you praise. We worship you. We give you honor. In the mighty name of Jesus. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit of the Lord. We give you praise. In the mighty name of Jesus. Father, we thank you. We give you glory. Every honor. We worship you, Lord. Continue to worship God. Continue. Continue.
Continue. Say thank you. Say thank you, Father. Thank you, Father. Thank you, Father. Narabos. In the mighty name of Jesus. Oh, Rabashando Roborobo Shenderebos. Karabarababos. Oh, we give you honor, Lord. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. You are wonderful. I give you honor, Lord. Nataka sasa tuombe kwa sababu ya pesa yako. Wakati ninaomba Mungu ananiambia nikomboe pesa zenu. Pesa zenu wengi mnashikanga pesa ndio lakini haifanikiwi. Ndio unapata pesa ikiingia mkono wa kulia inaishia hapo. Wengine mmebakia kukula na kulipa nyumba. Na zaidi ya yote unakuta hata kulipa hiyo nyumba ni stress. Devil is a liar. Nimesikia Mungu ananiambia nikomboe pesa zenu. Shika noti kama hii nimeshika hivi. Maana wengi mulipeana, mulirudisha change, ikaenda ikafanyiwa. Pesa zenu zikaharibika. Oh rabaganda bazete rebo shaya. Nataka ushike noti yako. Na kama huko ule juu kuna watu wazima na wako katika hiyo hali wananisikiliza, wanaweza wakashika pesa zao na wakaja kwenye alta huko chini. Alafu atarudi baadaye kama kule kuna nafasi. Na najua Mungu atatenda mema. Ninataka noti ya 100, staki 200 ama 1000. Nataka ushike, maana hiyo ndio imeletwa kwa uso wangu wakati tunaomba, wakati tunakataa maneno ya ndoto. Maana hata kati yenu kuna watu mnaona pesa kwenye ndoto, lakini ukiona pesa kwa ndoto unakuwa na ugumu wa pesa. Kweli ama si kweli? Amen. Kama uko na noti kama hii inua hivi. Haleluya. Haleluya. Sasa nataka tuingie kwa maombi ya kukomboa pesa. Sema pesa yangu leo inakombolewa. Sema my money itakuwa delivered in the mighty name of Jesus. Na sitaki kuona watu wanatembea. Pale kuna dada anatembea sana. Naomba usimame mahali huko kwa sababu ninaongea kitu ya maana. Hallelujah. Kwa hivyo kama uko na hii ushike hivi. Na nimesema 100. Maana hiyo ndio imeletwa kwa uso wangu. Hallelujah. Nataka sasa tuombe ombi. Amen. Ombi la kufanya nini? Nimesema nini? Bwana asifiwe. Ama mko na pesa nyingi? Eh? Sema pesa yangu ikizunguka inabaki ngi na 100. Si ndio? Sina baki ngi na 100. Sina kitu kingine, niko na somo moja. Somo sasa tunazikomboa. Inazunguka unakuta hata afadhali ukue na 1000. Afadhali, si ndio? Amen. Eh, kwa sababu watu wengi, wengine mko wana biashara, haleluya. Pesa zenu zinachukuliwa wangu zinapelekwa. Mtu anatumwa na mapepo. Unajua sio lazima mtu mganga akujue ama nani akujue. Shetani anaangalianga watu wako na nyota na walio na mafanikio, haleluya, because kuna mtu anaweza shika 500, haleluya, na akapanuka sana. Sasa shetani huwa anatumana ndio uone kana kwamba Mungu hakusaidii. Ndio uone ndio unajitoa kwa Mungu lakini hauoni ukisaidika. Shetani anatumana kuzimu, anatuma ma agent. Wanakuja kama wewe ni mwanabiashara ananunua kitu kwako, unamrudishia pesa zako. Unajua umempatia na mkono. Umempatia na mkono, anabeba ile mafanikio yako yote. Haleluya. Sasa unabaki na maisha ya kustruggle. Kweli si kweli? Wengine mko hapa mlikuanga na pesa kipindi fulani. Kweli? Mlikuwa na pesa lakini saa hii, haleluya. Sasa unaimba wimbo ya uchumi. Unaimba wimbo ya venye dunia inaimba. Lakini sio hiyo. Jua siri kwamba pesa zako zilichukuliwa. Unasikia? Sasa tunazikomboa leo by fire. Hapo waliweka. Amen.
Hapo waliweka tunazitoa. Kwa hiyo nyungu waliweka tunazitoa. Kwa jina la Yesu. Kwa pamoja. Tunazitoa wapi? Kwa jina la Yesu. Tunazitoa huko, tunazingoa, tunazirudisha kwetu. Kwa jina la Yesu. Hallelujah. Kuna mtu hana 100, kama hauna 100 useme. Kama yako ni 52. Saidia mwenzako maana nataka tufanye kitu moja. Kama ni 52 nataka mi sijaona 52. Hallelujah. Na ushike pesa venye nimeshika, usisike kama ya polisi. Si mahali imewekwa si imewekwa hivyo. Haijakujwa. Venye zimeletwa kwa uso wangu haijakuwa imekujwa kama ya polisi. Amen. Uko nayo? Sijasema 52, nimesema 100. Sasa nataka tuzingoe. Amen. Nataka kukufundisha venye unafaa hata wakati uko peke yako unaweza pigana vita. Bwana asifiwe. Hata wakati uko peke yako unaweza fanya nini? Na hili jambo tunafanya uwe unafanya hivyo hata kwa nyumba. Ukitoka kwenda kwa kazi zako, mwambie Bwana pesa zangu ninasifunika kwa damu ya Yesu. Mikono yote itaishika. Haitabeba mafanikio yangu. Maana wengine mafanikio yenu ilibebwa wakati ulipeana pesa. Wengine mko hapa wazuri sana. Ukienda ushago wewe kitu kidigeraka 10. Si uniachie ka soda. Wewe ni mwepesi njogoshi. Wewe ni mwepesi wa kutoa. Ni ka soda tu. Aya shika. Soda wapi? Hata kama huyo sio mchawi, ni mtu ako na manuksi zake na visirani. Anachukua mafanikio ya sio lazima akue mchawi. Pengine ni mtu wa kuterera huko ushago. Eh? Alisukumwa wapi? Akae huko awe anazunguka kambe, kambe. Si unajua kambe? Eh. Anazunguka kazi yake ni kuomba. Amen. Lazima uwe unaombea pesa yako. Tuko pamoja. Unapeana unaanza kuwa na maisha ya uka. Na wakati Roho wa Mungu anakuuliza, "Nani ulipatia pesa?" Anasema, "Sijaona, sijaona." Lakini kuna mtu ulipatia pesa. Hallelujah. Kuna agent wa shetani ameingia ndani yake akuombe pesa ndio sasa yaseme tumekamata mafanikio yake. Hapo unakuta maisha yako inakuwa magumu. Hapo unakuta biashara yako unasema ninafanyanga biashara na ninaona pesa lakini sijui zinaendanga wapi. Na si kwamba uko na waizi kwa nyumba. Unaona kazi yako ni kupata pesa, kurudisha, kurudisha, kurudisha. Unajikuta uko na shida. Mafanikio yako ilienda. Haleluya. Lakini Biblia inasema palipo na kufungwa pana kufunguliwa. Unasikia mzuri? Unafeel aje leo? Unasikia kama nakusaidia? Wacha nikuambie. Wanasemaga fundisha mtu venye anaweza. Usipatie mtu tu, muonyeshe basi na ni wapi anaweza pata. Sasa mimi ninakutrain. Ninakufundisha hata wakati uko peke yako unaweza omba namna gani. Tuko pamoja? Haleluya. Basi kama tuko pamoja, pesa zetu tunazitoa mahali ziliwekwa. Bwana asifiwe. Kuna watu hata wanachukua pesa yako na ni watu wameokoka tu. Unasema huyo hana shida, huyo ni mtu ameokoka. Kumbe ni mtu amefuatwa na manuksi na visirani. Anachukua mafanikio yako. Bwana asifiwe. Na sijasema msibariki watu, lakini the time unataka kubariki mtu, jizoeshe kuombea pesa yako. Amen. Maana nayo Biblia inasema mkono upeanao unabarikiwa. Lakini ujue unapatia nani? Amen. Zuri ni gani? Unaombea pesa yako. Maana wengi wamepotea kwa hii. Kila siku nasema kila siku. Amen. Shika hata kama ni 10 uko nayo asubuhi shika. Si unaenda kazi. Hallelujah. Mwambie Mungu hii pesa yangu ninajua nikipeleka haitarudi hivi. Eh? Kuna mahali nitapeana na nirudi ama kuna mahali nitapewa na nipeane. Kwa hivyo unaiombea kwa jina la Yesu. Hallelujah. Maana dunia hii tunakaa imejaa uovu. Shetani ako na maagent. Anawatuma kushusha watu wa Mungu chini, wanavunjika moyo. Na ndiposa naona watu wengi wanaacha Mungu. Wengine wanasema tunaenda kwa ma devil worshiper. Tunaenda kwa ma Freemason. Ati huko ndio kuna mafanikio. Na ni uongo. Bwana asifiwe. Hiyo yote ni plani ya nani? Maana kwanza amekuja amechukua nyota zimechukuliwa, pesa zimechukuliwa, zinarudishwa kule. Shetani hakuagi na zake. Amen. Tuko pamoja. Hakuagi na kitu yake, ni mwizi. Anaiba mafanikio ya watu wa Mungu. Kwa hivyo nataka tukomboe pesa hizi. Mahali ziliwekwa. Haijalishi ulipatia nani,
haijalishi zilienda wapi, haijalishi ni nani alichukua kwa mkono wako. Hallelujah. Najua kuna watu hata ukianza kujenga uonekane unafanya kitu, hiyo ndio inakuaga mwisho. Amen. Hiyo ndio inakuaga mwisho. Ama unanunua kiwanja mahali, hiyo ndio inakuaga mwisho. Sema shetani muongo. Inua pesa yako juu. Nimesema kila moja. Nimesema kila moja. Inua pesa yako juu. Inua juu. Inua juu. Hallelujah. Ninataka kwanza uziombee pesa yako. Uziombee kisha nitakuongoza kwa liombi. Anza kusema pesa zangu ninazikomboa. Mahali ziliwekwa. Mahali zilienda. Mikono yote iligusa mafanikio yangu. Oh rabashanda. Inua juu, inua juu, inua juu. Inua noti yako juu. Rama mamuza. Wacha kukunja. Sika vizuri. Rikatabagande shalalabosa. Ribababu shikabaganda babuza. Rikatarabazaya. Sema nangoa pesa zangu. Sema nakomboa pesa zangu. Ninazitoa mahali waliweka. Ninazitoa. Inua kabisa. Lema nazitoa. Ninazitoa mahali waliweka pesa zangu. Mahali waliweka pesa zangu. Sasa nazitolewe. Nazikombolewe sasa. Katika jina la Yesu. Ninakomboa pesa zangu. Ninakomboa mafanikio yangu. Mahali ilienda ikawekwa. Ninaikomboa sasa. Katika jina la Yesu. Ninazikomboa sasa. Mahali waliziweka. Mahali waliziwekelea, mahali walizifunikia, mahali walikanyangia, mahali walizikatia, ninazitoa huko, ninazitoa huko katika jina la Yesu. Baba yangu na Mungu, komboa pesa hizi, zikomboe. Mahali waliziweka zitoe, mahali waliziweka zitoe, mahali waliziweka zitoe, mahali waliziweka zitoe katika jina la Yesu. Komboa hizi pesa Bwana, komboa hizi pesa Bwana katika jina la Yesu. Angalia watu wako Jehova, wamekuwa maisha yako struggle. My Father and my God, wakishika pesa Jehova, haiwezi kawasaidia. Komboa pesa zao, komboa pesa zao, komboa biashara zao, komboa mafanikio yao. Baba wakomboe, Baba wakomboe, komboa, komboa, komboa fedha zao. Yeyote alichukua, akaenda kasinenea, akanena kinyume na pesa zao Baba, kwa jina la Yesu, inaomba Jehova, zitoe uko Masiha, zitoe uko Bwana, tunazitoa, tunazitoa katika jina la Yesu. Mafanikio yao, baraka zao, pesa zao, kwa jina la Yesu, tunazingoa. Mahali waliweka, mahali walizinenea, kwa bawa tafauru. Baba zitoe, Baba zitoe, Baba zitoe, Baba zitoe, Baba zitoe, sema zitoe, sema zitoe, Baba zitoe, sema zitoe, sema zitoe. Tembea ukisema, semea ukisema, popote nitaenda nitabarikiwa. Tembea ukisema, nitapata mafanikio. Tembea ukisema, popote nitaenda nitafanikiwa. Popote nitasimama, nitakuwa na kibali, nitakuwa na kibali. Sema kwa pesa zangu, nitakuwa na kibali. Kwa biashara yangu, nitakuwa na kibali. Katika jina la Yesu, popote nitasimama, nitakuwa na kibali, nitakuwa na kibali. Kibali cha pesa, kibali cha biashara, kibali cha mafanikio, nitakuwa na kibali. Tembea ukisema kibali, tembea ukisema kibali, tembea ukisema kibali. Sema ninarudishiwa baraka zangu, sema narudishiwa hata pesa zangu, hata mafanikio yangu, hata kazi yangu, kwa jina la Yesu inarudi. Sasa fedha zangu zinanirudia, baraka zangu zinanirudia katika jina la Yesu. Sema zinanirudia, sema zinanirudia, sema zinanirudia. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Pesa popote ulienda na kukai choo, na kuita choo, popote liwekwa na kutai choo, choo pesa, choo mafanikio yangu, choo baraka zangu katika jina la Yesu. Na kutoa uko, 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 uko likopelekwa, uko likowekwa, na kutoa uko. Oh, Baba mamoza, ina mashende, ina na mashando, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu. Bwana Yesu. Asante. Asante. Kwa kunikomboa. Na kukomboa pesa zangu. Na kukomboa pesa zangu. Mahali ziliwekwa. Asante. Umezitoa. Zimenirudia. Mafanikio yangu. Imenirudia. Pesa zangu. Zimenirudia. Baraka zangu. Zimenirudia. Mafanikio yangu. Imenirudia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Wewe shetani. Haipika. Wewe mchawi. Haipika. Enyi waganga. Muhaipike. Kwa jina la Yesu. Maana leo. Mafanikio yangu. Imenirudia. Na kuanzia sasa. Sitapoteza. Sitapoteza. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mimi ni mbarikiwa. Mimi ni mbarikiwa. Papata nitaenda. Nitaitwa heri. Nitaitwa heri. Papata nitaenda. Nitaitwa heri. Papata nitaenda. Nitaonekana wa baraka. Papata nitasimama. Nitaonekana wa baraka. Kuanzia leo. Pesa zangu. Zimepona. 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 Mimi ni mbarikiwa. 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 Ufanisi wangu. Kazi ya mikono yangu. Imenirudia. Imenirudia. Baraka zangu. Ambazo zilitupwa mbali. Ambazo zilitupwa mbali. Zimenirudia. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Father, thank you. Father, thank you. Thank you, my Father. Thank you, Father. Sema thank you, Father. My defender. Say my defender. Say my defender. I thank you. Thank you. My fighter. Thank you. My defender. My salvation. Thank you. Fakatarabaganda. Father, we give you praise. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. We are praising. Oh Rababuza. Yoko Tabaga. Zombe Namaseha. Kwa jina la Yesu. Asante Baba. Umetubariki. Umetubariki. Jina lako libarikiwe. Kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba. Amen. And amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Hiyo pesa yako utaweka kwa kibeti yako. Hallelujah. Sitaki ulete hapa. Amen. Sitaki ufanya nini? Uweke hapo. Hiyo ndio iliharibiwa. Hiyo ndio ilichukuliwa. Hiyo ndio mafanikio yako ilichukuliwa. Haleluya. Hiyo tumeombea, hautaleta hapa. Lakini kuna fungu la kukomboa pesa yako. Tunaelewana? Kuna nini? Kuna fungu la kukomboa pesa yako. Amen. Kama unayo, unaweza toa sahi. Lakini hii uweke kwa kibeti yako. Ikae hapo. Haleluya. Mahali walienda wakaweka siku saba. Ikae hapo siku saba. Tucharge hizo powers in the mighty name of Jesus. Kama una fungu la kukomboa pesa yako, come here. Come here with your money. Na kama hauko tayari, lakini unafaa kuwa tayari, maana tayari tumezikomboa kwa jina la Yesu. Haleluya. Asante Yesu. Thank you Jesus. Thank you my Father. Arababu shikibuza. Thank you, Jesus. Sante, nataka mtu anisaidia hapa kidogo. Karababush. Mwadhoni, mwadhoni, mwadhoni. Kuja hapa. Tuwa ikitamba hapa. Tandika hapa. Songisha. No, no, no. It's not there. Songisha ikitu. Utakapo leta. Leo, ibada ya leo si ibada ya kawaida. Amen? Na ninajua, mimi sifanyangi kitu ya kufikiria. Nafanyanga vitu Mungu ambaye ameniongoza. Bwana apewe sifa. Na nilikwambia unabii wangu si wa kubahatisha. Ninasemanga chenye Mungu amenena. Nataka hawa watu wote wamekaa chini wasimame. Si umeombea mafanikio ya pesa yako? Dete fungu la kukomboa pesa yako. Nataka uinue hiyo fungu mbele za Bwana. Haleluya.
Hallelujah. Karibia kabisa kwa alta. Kuja hapa juu. Panda juu. Kijia wengine wakue ukunyu. Na nilisema usishikage fungu kama unahonga polisi. Sindio? Kama kwa mugaga hawakuji, hata kwa Mungu usikujange. Sindio? Inua juu. Sema hii ni fungu ya kukomboa. Pesa zangu. Kazi yangu. Biashara yangu. Mafanikio yangu. Siku ya leo. Vile Bwana umenena kwamba umenikomboa. Nawekelea hii sadaka ya kukomboa. Wekelea, nawekelea hii sadaka ya kukomboa mafanikio yangu, fedha zangu, maisha yangu. Na kuanzia sasa ninaamini maisha yangu itakuwa tofauti kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina, usiende kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nikifungulia mwenzako njia. Weka ukisema ninafungulisha. Sema ninatoa sadaka ya kukomboa. Katika jina la Yesu. Inua mikono yako juu. Inua mikono yako juu. Hallelujah. Kuna jambo unasikia Mungu amefanya ndani yako. Kuna hali unahisi ndani yako. Yeah? Ama hujasikia? Haya, inua mikono juu. Baba, kwa jina la Yesu, ninaombea hawa watu wako ambao Bwana wamewekelea sadaka ya kukomboa kazi zao, biashara zao na maisha yao. Niliyesadi kwa sababu Bwana ukisema jambo huwa unatimiza. Ninawaombea hawa watu mafanikio kwa biashara zao, kwa kazi zao. Na kwa sababu leo Bwana tumekuwa mbele zako muda wote huo, najua maisha yao haitakuwa vile ilivyo katika jina la Yesu. Nazo maroho zote zilizokuwa zinataki kazi zao, zinataki biashara zao, zinataki maisha yao katika jina la Yesu, haina uwezo tena, haina uwezo tena. Bow down, bow down, bow down in the mighty name of Jesus. Kila ufalme na ushusha chini, na bendera ya ushindi na inua juu ya maisha ya watu wako Bwana, kwa jina la Yesu nimeomba. Amen. May God bless you. Enda na baraka za Bwana. Chukua baraka zako, chukua mafanikio yako. Oh rababu shandarababu santararabu rekatabagandararabu shetiriribuza. In the mighty name of Jesus. Father, we give you praise. We worship you. We give you honor. Simama na miguu yako mahali ukoacha kwa chini. Hallelujah. Sante Yesu. Sante Yesu, wewe ni mwema. Oh rekatabagandababuza. Asante Yesu. Asante Yesu. Hapa kuna watu walikuwa wamekuja wagonjwa. Ulikuwa unajihisi wewe ni mgonjwa. Nionyeshe na mkono wako. Wewe ulikuwa mgonjwa, njoo hapa. Wewe ulikuwa unahisi ukikuja leo kwa madhabahu ulikuwa mgonjwa. Hata ulikuwa usikuje kanisa. Njoo hapa. Njoo hapa. Ana ninahisi kuna nguvu zimeshuka hapa. Kuna uwepo. Bado wewe ni mgonjwa? Ni mgonjwa bado? Wewe bado ni mgonjwa? Na wewe? Leta microphone. Hizo microphone za nini? Tuambie, pinduka hivi, tuambie ni ukikuja ulikuwa unasikiaje? Angalia ukule. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Mi leo nikiamka sikukuwa na nguvu ya kukuja kanisani. Ilikuwa nasikia roho ilikuwa imekataa kabisa, na nilikuwa nasikia mwili nikiwa mchofu. Nilikuwa nasikia kifua, nilikuwa nasikia ni kama homa. Lakini saa hii niko sawa. Nilikuwa nasikia hata hii mikono yangu hata ingepiga makofi, lakini saa hizi hata haingefanya nini? Haingepiga makofi. Nilikuwa nasikia sikiwa na uchungu. Lakini saa hii hata makofi napiga makofi sana. Hebu piga makofi. Amen. Kwa hivyo unataka kutuambia katika hii hali ya maombi imekusaidia asubuhi ya leo? Katika hii hali ya hii maombi ya asubuhi ya leo mimi imenisaidia sana. Sana. Amen. Imenikomboa. Amen. Toka mbali. Amina. Yeah. May God bless you. Amen. Natiana hapo. Hallelujah. Pigia Yesu makofi. Enda na usigojeke tena. Amen. Na wakati unasikia piga makofi, kuna kupona. May God bless you. Enda na usigojeke tena kwa jina la Yesu. Praise God. Amen. Praise God again. Wakati nilipoingia pale, nilikuwa nasikia kutoka kwa nyumba, nilikuwa naumwa na mgongo sana. Ine wakati nilifika pale,
kupitukia hiyo maombi, kupitia hiyo maombi, Mungu ameniponya, sasa hata niko sawa. Ulikuwa unaumwa na wapi? Mgongo. Ilikuwa inauma. Ilikuwa inaniuma sana hata kukaa, ilikuwa tu nakaa chini pale. Hebu inama sasa. Niko sawa. Inama kabisa. Inuka. Inama. Inuka. Inama. Inuka. Hallelujah! Glory to Jesus. Kwa hivyo katika maombi amesema imemsaidia. Amen. Enda na usijeke tena hiyo mgongo kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya in the mighty name of Jesus. Praise God. Amen. Praise God again, church. Hallelujah. Leo mimi venye niliamka nikijihisi vibaya sana. Hata nikapigia mwenzangu simu lakini hakushika. Sasa nikasema wacha nijitie nguvu juu sijamuelezea venye nilikuwa nataka nijipeleke church. Venye nimeingia nikakaa kwa ile kiti, nilikuwa nikisimama nasikia kizunguzungu. Hata tukianza maombi nimeshindwa kusimama nikakaa. Lakini venye tumeendelea nilisimama nimepata nguvu na hiyo kitu nasikia imeniishia. Amen. Ulikuwa nasikia kitu gani? Kizunguzungu. Kizunguzungu. Sasa uanze kusikia kibinguni binguni. Kwa jina la Yesu. Pokea neema mpya. In the mighty name of Jesus. Hey! Glory to Jesus. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Mimi asubuhi nililala vibaya sana. Nilisikia mwili wangu kutoka kichwa. Nilikuwa ninasikia sina nguvu yoyote. Hata asubuhi nikasikia nisiende kanisa, lakini roho ingine ikaniambia kukaa kwa nyumba ndio nitapona, hapa nitafanya nini? Nikasikia mimi nitaenda kanisani. Amen. Huko ndio kuna uponyaji. Hallelujah. Na saa hii ninasikia mwili wangu iko sawa. Amen. Na sisikii kichwa ikiuma. Uh-huh. Mungu ameniponya. Amen. Kwa jina la Yesu nimebarikiwa. Kupitia maombi. Kupitia maombi. Amen. Kwa hivyo tukiabua tuombe tunaomba. Tutaomba kabisa. Amen. Enda na kuwe mzima kabisa kwa jina la Yesu. Wee! Glory to Jesus. Pigia Yesu makofi jamani. Hallelujah. Amen. Bwana asifiwe. Hallelujah. Kwa majina ni Ann Mutai. Asubuhi ya leo nimeokoka. Bwana asifiwe. Amina. Mimi leo sikuwa nikuje kwa shasha. Sababu nilikuwa nasikia vibaya. Na nikakumbuka Sunday mamu alisema tusiwe tunakaa chini wakati watu wanaomba. Sasa nilikuwa najiuliza nitaenda nikae namna gani? Nitaenda kwa kanisa nitoke hii ama kulingana vile nilikuwa nasikia. Bwana asifiwe. Lakini nikajitia nguvu nikasema huko ndio kuna uponyaji. Amina. Nitaingia hapa na hiyo sitakuwa nikisikia. Nilikuwa nasikia umo na kichwa. Kuna mahali ilikuwa imefura hapa kwa kichwa. Na sasa kichwa inauma, macho nasikia inauma. Alafu kisungusungu hapa hivi. Pokea uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya. Sasa nikasema nitakuja hapa najua nitapokea uponyaji. Bwana asifiwe. Hapo mamu umeona ilikuwa imefura sana. Sasa nikurudi merudi nyuma unaona? Haya. Merudi ilikuwa inaonekana? Ilikuwa kubwa. Imeponea kwa maombi. Imepotea kwa maombi. Bwana asifiwe sana. Amen. Hata shetani alianza kunidogosea. Alikuwa anataka kuniongeleza. Sasa naanza kuuliza Mungu wangu. Sasa hii ni nini? Sasa hii ni kansa inataka kuniambia shetani. Sikia shetani. Na tumeua. Tumeua. Tumeua kansa. Die! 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 In the mighty name of Jesus. Hallelujah. Bwana asifiwe. Ninafurahia Mungu. Amen. Kuomba. Kuomba. Bwana asifiwe. Amen. Mimi kuna pahali nilifika nikasikia ninaanza kusinzia. Yaani nasikia sina nguvu ya kuomba. Lakini najua kutoka leo nimeomba, nimeitisha Mungu nguvu. Nimeitisha nguvu wakati wote. Nikitaka kuomba niwe ninaweza kuomba. Amen. Na ninajua nitaendelea. Na Mungu awabariki. Na washa niwaambie wenye wako hapa. Wenye hawatii ama wanachukuanga hii madhabahu tu hivyo. Hapa Mungu yuko. Bwana asifiwe. Hapa kuna uponyaji. Huu ni mtumishi wa Mungu. Siku ijifanya, mimi namjua kwa miaka mingi sana. Na mimi nikisikia watu wanaongea maneno yake, nasikianga vibaya sana sababu namjua. Ninamjua kabisa. So ninajua ni mtumishi wa Mungu. Amen. Wageni walio hapa, mwe mnaamini hii madhabahu. Amen. Si mtumishi wao mnaamini madhabahu na Mungu pamoja. Hallelujah. Mungu awabariki sana. Amen. Enda na upone kabisa kwa jina. Pigia Yesu makofi jamani. Glory to Jesus. Father, we worship.
Amen. Amen. Mimi hakika sikuwa nimepanga kuwa kanisani siku hii leo. Hata mnasikia sauti yangu jinsi ilivyo. Nilikuwa na shida maana sasa sina imekwisha. Amen. Nilikuwa na shida ilinishika karibu siku tatu zimepita. Za kufura ndani ya mdomo na kuwa na vidoda. Ikawa hata kula inakuwa ni shida. Amen. Nimehangaika siku hizo mpaka asubuhi ya leo. Nilikuwa nasikia sitaki kuja kanisani. Nilikuwa nataka tu kulala. Lakini roho akaniambia pana, amuka nenda. Nikaamuka nikajitayarisha nikakuja. Nimekuja tu nikiwa na ushofu. Mwili hautaki kuja. Lakini wakati nimeingia hapa kwa maombi, nilikuwa nasikia baridi, let me tell you. Nilipokuja hapa kwa maombi tumeomba. Nikaanza kusikia mwili unajaa joto. Amen. Nikaanza kusikia hata sasa mate naweza kumeza. Amen. Let me tell you, hata sasa nasikia mdomo umepona. Amen. There is power in the prayers. In the mighty name of Jesus. Ulimi ulikuwa umefimba nini? Unafimba bidoda. Nasikia sasa unajaa mdomo wote. Lakini sasa nimesikia it is very really right. Amina. Hata it is not aching. Amen. Kwa hivyo uponyaji nimeupokea hapa. Kupitia there is a living God in this church. Hallelujah. Glory be to God. Hey! Pigia Yesu makofi mazuri. Oh, pigia Yesu makofi wewe. Hallelujah. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu eh. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nani alikuwa anasikia hana furaha akikuja hapa? Nasema mwacha tu ndio ulika kama unasukumwa. Ulikuwa una amani. Unasema mimi sina amani. Nani huyo? Si ni wewe. Sema ni mimi. Lakini sasa nina amani eh? Jitayarisha tusifu sasa. Jitayarisha tusifu Bwana nyimbo tatu. Ama ine, tumalizane. Mana there is power here. Kuna nguvu hapa. Kuna vitu zinafanyika. Na abado, mwambie mwenzako na abado. Hebu angalia mwenzako muulize, unanisikia vizuri? Mwambie na abado. Na abado. Hiyo maombi tunaomba hapa. Kuna mtu atakuwa anasikia kiu. Kiu ya maombi, unauliza nitafika kanisani saa ngapi. Niende nikatembee huko nikiomba. Amen. Sema kiu kuja. Sema kiu kuja. Kiu kuja. Kwa jina! Utakuwa natamani ni saa ngapi itafika ukimbie kanisani Sunday. Unasema hiyo maombi. Hallelujah. Ama ujui kuna mahali tumeweka furati kwa shetani. Eh? Unafikiria kuvuja na kupasua vioo vya kuzimu ni kazi rahisi. Unafikiria kukata mawaya za mamonita zao ni rahisi. Ukivuja hawakuoni tena. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. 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 Ukiona nina furahia moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina shangilia moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina ruka ruka moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina omba sana moyoni nimepata Yesu. Ukiona nina imba imba moyoni nimepata Yesu. Mimi na Yesu. Amen. Umepata na. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Hapa kwa hapa. Amen. Mimi kwa Yesu. Tumeshikana. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Umepatana. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Mimi na Yesu. Amen. Mimi na Yesu. Amen. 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 Pigia Yesu makofi mazuri. Hallelujah. Mwambie mwenzako ni siku ya amani. Siku ya amani. Na ni siku ya furaha. Sasa jiandae. Tell your neighbor give space. Mwambie nataka space. Space. Ona mwingine. Hata acheki. Angalia kwanza mwenzako usimaili yawa. Angalia mwenzako usimaili. Mwambie smile. Amen.
Si kuna neema kubwa umepata. Okay, fanya hivi. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Breathe in. Breathe out. Yeah! Unapotia kumpia pigia Yesu makofi. Yaiwa kwa kaiwa kwa e. Kaiwa kwa e. Ona
Na kwa tia ngai wawo. Na ya na oke ya jendore ya mabolo seta. Na
We worship you, Lord. Ama mama moza. Good Jesus. Thank you, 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 Jesus. Da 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 boshan. Da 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 baboza. Indere boshan. Indere bosha la la boz. Thank you, Master. Give you praise, Lord. Hakuna waku fanana na Bwana. Kuna waku fanana na yeye. Yeye ni Mungu anaweza yote. Hakuna waku fanana na yeye. Baba, hakuna waku fanana nawe. Unahitaji sifa, shukrani zako, kuabudiwa na kuheshimiwa. Asante kwa kipindi hicho. Tumeona nguvu zako, tumehisi uwepo wako, tumehisi kutembea kwako kati yetu Bwana. Endelea kuwa nasi, endelea kuchukua nafasi yote Bwana. Tunakugoja na tunakutamani zaidi katika jina la Yesu, tunaomba na kushukuru. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. In the mighty name of Jesus, may God bless you. May God bless you. Rababus, Rababus, Kiribus. Hey, hey, tukufu na heshima Bwana. Nizako yawe, nizako usiyeshindwa. Asante. Thank you, Jesus. Let us appreciate our good Lord with a gold cup offering. Naomba tuweze kumpongeza Bwana kwa makofi mazuri. Tupongeze Bwana wetu kwa makofi mazuri jameni. Tunapochukua nafasi zetu tuweze kukaa chini ya uwepo wa Mungu katika jina la Kristo. Chukue nafasi zetu. Na tunapokaa naomba tuzijaze nafasi zilizo wazi mbele zetu. Tunapokaa tuzijaze nafasi ya viti vilivyo wazi katika jina la Kristo. Chukua nafasi kama unaona na mbele yako kuna kiti kilio wazi, ukikalia katika jina la Yesu. Tusiache mapengo katikati mwa viti, lakini unapokiona kiti kilio wazi, naomba ukikalie na utabarikiwa kwa jina la Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana asifiwe kanisa. Nashukuru Bwana ni kwa sababu nafasi hii.